Majina naitwa Jolene Kendi. Kwetu ni Mabutun. Niko na 22 years na nilimaliza shule 2012 form 4 ndio nilimaliza shule. Kwa sasa hivi sisikii vibaya sana. Miguu tu ndio inafula, nasikia sina nguvu za mwili lakini najua Mungu atanibariki. Kubarikiwa na hao watoto watatu, niko na furaha sana. Na hata kama ni wanne, ningefurahia sana zaidi. Sasa ningeomba tu usaidizi. Nikipata usaidizi ningefurahi sana na naomba Mungu tu anisaidie watoto wangu wasurvive vizuri.